Jambo ndugu zangu, natoa jambo tena kwa watoto wote wa Kivu, watoto wote wa Fizi, Uvira na Mwenga. Tunakuja hapa FPDC-ML ambayo ni muungano wa wazalendo kwa ajili ya ulinzi wa Kongo inayoongozwa naye Lieutenant General Bulant Tetezi. Tunakuja kuongea kwa sababu ya kifo cha mwanajeshi wetu ambaye anaitwa Chuka Magarama, ambaye alifariki Baraka kupitia vipigo vya jeshi la SNPCC lake bwana Muri William ya kutuma. Magarama aliyeuawa pale Baraka Mwandiga ni mwanajeshi wa FPDC, ni sekretari wa FPDC brigade ya Lusuku. Najua watu ambao wanajua Fizi vizuri wanajua Lusuku. Magarama aliuawa pale Baraka kwa sababu alisema yeye ni mwanajeshi wa FPDC. Yeye ni mzalendo wa FPDC mbele ya vikosi vyake mzee Amuri William ya Kutumba. FPDC tunalia baada ya kupoteza mzalendo, baada ya kupoteza mpambanaji, baada ya kupoteza nguvu mojawapo ambaye ilikuwa inatetea ardhi na udongo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ila message ya FPDC ni hii. Nataka ni tume hii message makabila zote za Sud Kivu na wakongomani wote en general. SNPCC yake Amuri William ya Kutumba isijichukulie kama vile wao ndo plafon. Hapana, na ni muda mwingi sana, yani ni siku nyingi sana mzee Bulant Tetezi anavumilia vitendo na uchokozi vya SNPCC. Kwanza watu wengi wanasema wanaonaga ya Kutumba, hawajui ya Kutumba alitoka wapi, hawajui yani resistance ambayo tunayo sasa baada ile ya mzee dunia ilianza aje hadi leo sehemu ambapo tulipofikia. Baada ya mabrasage kwanza ambayo mzee William ya Kutumba kwenda Kamanyola pale Ruberizi Plito, wao kwenda kuingia kwenye jeshi, ebu ila alikuwa ndio kijana pekee au mzalendo pekee aliyepata nguvu mbele ya General Agoro kumuonesha kwamba yeye hatoenda kubrasage kwa sababu bado wa gumino. Ilikuwa pale ku stade Lumumba kuita major gumino, wakakataa wao hawataenda kubrasage kwa sababu watabaki wanawachunga wazazi wao. Ebu ila naye akapata uodari na ujasiri wa kusema kwamba yeye naye hataenda kubrasage, atabaki na chunga ndugu zao. Ebu ila alifungiwa pale Baraka, banze ngufu bado wapo. Baada ya ebu ila kufungwa pale Baraka, ebu ila walipata nafasi ya kutoroka na kwenda kuunda ekipi ya set commando Mukera kwa ajili ya kuresiste contre gumino ambaye ni mouvement ya wauaji, ambaye ni mouvement ambayo inapanga balkanisation ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mwiyo set ekipi ya set commando ya hadi leo kuko wengine ambao wapo wanzee ya Kutumba, nataja jina la komanda Satana, let's sasa hivi yupo na ya Kutumba. Mnaweza kumuuliza komanda Satana atawaambia hii habari. Lakini baada ya hapo mzee ya Kutumba alikuja, watu wakaungana, baada ya kuungana wakafanya movement ya Park Fall. Movement mission ya Park Fall ilikuwa tutafute kwanza nani aliyepandisha mbwa kwenye mti, nani anayepanga balkanisation ya nchi, ndo ilikuwa biti ya Park Fall. Vita vilizuka katika tarafa la Fizi kwenda hadi katika tarafa la Kalemi, yani Noro Tanganyika hadi, yani vita kabisa ilikuwaka mingi sana.
na waanga wa hivyo vita ilikuwa ni sisi wa Kongomani ambao ni watoto wa Fizi, watoto wa Uvira, watoto wa Mwenga na watoto wa Katanga. Kwa sababu kila vita ambavyo vilikuwa nazuka katika nyanja, yani katika tarafa la Fizi kipindi hicho tukipambana na nani na utawala wake dikteta Joseph Kabila, ndugu zetu ndio walikuwa napanda boti wanakimbia wanaenda Tanzania. Baada ya hapo ebu ila mtetezi, kwa sababu yeye ni patriot mzalendo na anatetea ulinzi wa Kongo, yani akuchukua silaha kwa sababu ya kupigania, eti anapigania kwa sababu ya manufaa fulani ajitajirishe au afanye nini. Alikuja na kumwambia kamanda wa vikosi ya Kutumba eti tutoe vita huko barabarani, tupeleke vita katika nyanja za juu, yani mu plateau, kwa sababu Turaneho na Gumino walikuwa wanazidi kujipanga kwa ajili ya kugawa nchi, na kwa sababu walichukuaga silaha kwa sababu ya kuzuia Kongo kisigabuliwe, yani kupambana zidi ya uvamizi wa mabeberu na nchi jirani ambao wanakuja kwa jina la Turaneho Gumino. Ya Kutumba baada ya kushauriwa kwamba vita vitolewe huku chini vipandishwe kule juu, Ya Kutumba akasema eti mtetezi anaanza kuongea na adui. Leo mashahidi bado wapo kwa mzee Leoba, wapo na wengine wengi tu wanajua nini ambayo ilikuwa mpango wa kumuua mtetezi, ila kwa sababu Mungu sio asumani, mtetezi Ibu Ila Trezor wa Seba, Mungu akamsaidia akapona katika nani hiyo lupango ya simba, kama vile Daniel alitupiwa kama lupango ya simba, lakini kwa sababu alikuwa mwenye haki Daniel alinusurika na kutoka katika pango la simba, kama vile Meshaki, Shadraki na Abednego walitupwa katika tanuru la moto, lakini kwa sababu walikuwa wenye haki walinusurika na kutoka kwenye ile tanuru la moto. Mtetezi alipanda katika nyanja za juu, na kufika kwa mtetezi katika nyanja za juu alikuta kweli kweli adui alikuwa ameshajipanga, na alikuwa na uwa wami, yani wa chef kutimie wa Kongomani, ili apate kabisa kukamata eneo zote. Kuna mauaji kama vile ya Mwami Kawaza, Mwami na Libwini na wami wengine ambayo waliuawa wakati huo na jeshi la Gumino Turaneho. Cha kushangaza sana, wakati mtetezi anafika katika nyanja za juu kwenye lengo la kupambana na kukomesha mpango ambao ulikuwa kwa ajili ya kugawa nchi, mpango wa Gumino Turaneho, Ya Kutumba alipandaka mbele ya nani ya alipandaka mbele ya mameja mzee Ya Kutumba na kufanya deklarasyo aseme Ibu Ila iko napambana na waraia, yani Turaneho, Gumino, Redi Tabara, yeye akasema sema hao ni waraia. Lakini kwa sababu mtetezi ana malengo ya kutetea nchi na anajua adui ni nani, raia ni nani, mgeni ni nani, alizidi kupambana pamoja na nguvu za vijana wa Fizi, Uvira na Itombwe, akafaulu kupiga adui na kufukuza adui au na kuvunja mipango yote ya adui ambayo adui alikuwa shapanga katika nyanja za juu kwa ajili ya kugawa nchi. Leo nawapatia mfano vita kwa kwanza 2017 mpaka 2019 ambavyo Wanyarwanda wengi mliwaonaka mwinyi wenyewe wa Kongomani, watoto wa Fizi, watoto wa Uvira, watoto wa Mwenga, watoto wa Kabare na zingine tarafa zote za Sud Kivu, Wanyarwanda walikimbia kwa wingi wa Turaneho na Gumino
wale wote ambao walikuwa na silaha kule katika nyanja za juu walikimbia na kwenda katika kambi za Kenya, wengine wakaenda Uganda, wengine wakaenda Burundi. Hadi leo tunasema hapa, mkifata declaration za Twirwa neo za Gumino, wanasemaka yo vita vya 2017. Kwa nini hawasemaki vita vya nyuma? Na ni nani aliyewapiga 2017? Ni kwa sababu mtetezi alijitoa na vijana wa Fizi na wa Uvira na wa Mwenga kwa ajili ya kupiga na kuvunja nguvu za adui ambaye alikuwa sijipanga kwa ajili ya kugawa nchi. Hapo mzee ya kutumba akuingia kama hivyo vita hata siku moja. Lakini kwa kufanya vita vinapiganwa, yeye anajitangaza. Lakini kwa sababu mtetezi ni mlinda amani na nataka amani na ni mkusanyishaji, yani ni mtu wa watu wote. Yeye sio kiongozi wa Fizi, wa kiongozi wa Bembe, sio wa Fuliru, wa Nyindu, ni kiongozi wa Kongomani. Mtetezi alipigana kwa hivyo vita baada ya kuingiza Wanyarwanda nani Gumino Twirwa neo mwesheke. Ilibidi Gumino Twirwa neo ilete ramfor kutoka kwa serikali ambaye ni makanika, lakini mtetezi hivyo vyote akuogopaga na akasema nitasimama kidete na kupambania ardhi ya mababu zangu. Kufika tarehe 13 mwezi wa 5 2019, makanika anakuja kutoka kwa serikali. Eti anakuja alijiita kwamba yeye ndio Musa, anakuja sijui kufanya nini, anakuja sijui kutetea. Makanika alikuwa na plan ya balkanization. Ndio makanika alikuwa kanayo. Yenyeko bien déterminé. Ana appui munene sana. Lakini katika nyanja za tarafa la Uvira, mteteza alimufuata huko huko ili asijestarata kujestale na kuanza kumupiga na kupigana naye. Hapo ya kutumba alikuwa ayipo. Alikuwa ayupo kabisa. Hadi kufika mwishoni kabisa wa mwaka 2020, yani fin 2020, ndo ya kutumba akaja sasa kuingia kwenye vita vya kati ya Twirwa neo, Gumino na FPDC ambayo ilikuwa inaongozwa na mtetezi. Ndio CNPSC ikaja ikaingia kukafanyika muungano unaoitwa Operation Kimbunga Fieka Adui wa Kongo. Na alipokuja hiyo Operation Kimbunga Fieka Adui wa Kongo iliandaliwa na diaspora kongolese ambayo ipo ambao wana moyo wa uzalendo, ambao wanapenda nchi yao. Wakasema hapana, muungane pamoja ili nguvu zipate kupanda. Na kwa sababu misio yetu sisi ya Force des Patriotes pour la Défense du Congo FPDC en sigle inaongozwa naye Ebola Ntetezi ni ya kusanyisha watu wote na kupambana kwa ajili ya ulinzi wa Congo ambayo imevamiwa, hatukuwa na budi tukakubali. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wa operation ya kuja kuwa operation ya kutumba. Katoka Lulenge akakuya Itombwe na sehemu zote alizofikia mu plateau mu territoire ya Fizi na Itombwe na Uvira zilikuwa ni sehemu ambazo zilikuwa zilishakamatiwa na Ibu Ila alikuwa shakamata zile eneo. Hakuna hata sehemu moja ambayo kutumba alikujaka mu plateau akapigana na akachukua hiyo fasi. Hakuna. Na kama ipo mniambie ni sehemu fulani ndio alikiaka akapambana pale akakuta adui iko pale na akapiga adui akaikala. Hakuna hata fasi moja. Hakuna hata fasi hata moja. Alipokuja akakaribishwa, alikaribishwa Dikwisumu pale ambao ni kambi kubwa ya jeshi la FPDC. Ila kwa sababu kuna desordre na kitu fulani ndani ya kutaka kuharibisha ukombozi ambao tunasema kila siku ombwe tulano mbaki ombwe. Hiyo operation iliisha hivi tu kwa ajili ya madesordre fulani ambao tuwezi kusema hapa, ambayo ilisababishwa na jeshi la CNPSC lake amuru liami ya kutumba. Ndugu zangu, wengi wenu mnasemaka kwa WhatsApp na vinginevyo, mzee ya kutumba hivi, mzee ya kutumba hivi, kwa sababu labda watu wanakaa kimya, ila ni desordre nyingi sana zinapita.
na kuna watu ambao kama leo tunafikia hadi leo watu bado wanaelewana, ni kwa sababu tunalinda hekima, ni kwa sababu kiongozi wa FPDC ambaye ni Buila analinda ile hekima. Na hata leo kama unasikia kuko ma sanction za Nations Unies envers wengine, sio kwa bure, ni kwa sababu kuna vitendo ambavyo vinafanyika vya ukatili. Leo hii tuko mbarabara. Leo si watu wanakuja na madesordre kuambia watu oh, si ndio wazalendo, tuko Baraka, tushakamata, tuko yabonjwa. Ni kwa sababu kuko travail yenye ilifanyikaga. Ili leo tufikie mbarabara, kuko processus yenye, kuko siasa ambayo ilifanyiwa. Kwa sababu baada ya Rais Tshisekedi kuingia madarakani, FPDC pamoja na kiongozi wao mtetezi tuliona ngalia mbali, tukasema hapana. Mtu ambaye tulikuwa napambana naye, ambaye alikuwa na lengo la kugawa nchi, bwana Joseph Kabila anatoka. Felix Tshisekedi anakuja na politiki ya kutaka kuunganisha wakongomani na kujenga Kongo na kufanya Kongo usigabuliwe. Ni vema tuungane naye. Prosesi zikaanza za kuungana na serikali ya Felix Tshisekedi pamoja ili tupate kutetea nchi yetu. Hapo tukapata prosesi ya Moresa 1, Moresa 2, Centre Amani, tukaenda hadi Nairobi. Huko kote ya kutumba alikuwa na taxi Buila, aseme Buila anakula pesa za adui, anataka kukata inchi, anaenda kuungana na adui. Lakini leo matunda ya hizo processes ya hiyo mipango au hiyo siasa ndio hii ambayo leo tuko Baraka. Ndio hii leo ambayo tuko natembea bila kukamatwa. Ndio hii leo ambayo tunasaidiana na serikali kwa kupiga adui ambaye ni M23 na tuirwa neo na Redi Tabara na Gumino. Ni processes ambayo ilitengenezwa na hakuna mwingine ambaye akutengeneza. Na kama leo Sud Kivu kuingia kama état de siège, ndugu zangu, ifo mjuu, ni siasa ambayo ilalichezaka na rais. Ndio maana Sud Kivu kuingia kama état de siège, mais c'était prévu Sud Kivu nayo kuwa état de siège. État de siège tunaona Nord Kivu leo ingekuwa de Sud Kivu. Lakini FPDC ilicheza siasa, ikakutana na rais, ikaongea na rais, na ndio maana leo tukungiaka mweta de siege. Leo sasa watu tunafikiria kwa ajili ya kupambana na uvamizi wa Rwanda kupitia jeshi lao la M23, yani M23. Watu wengine wanakuja kwa ajili ya karibu amani. Leo rapor zinakuwa nyingi sana na kuharibu jina la uzalendo. Unyanyasaji unakuwa mwingi sana. Hatutautaja wote hapa. Najua nyinyi wenyewe mnausema kupitia WhatsApp. Maujuzi za WhatsApp zinapita partout. Zinapita partout kwa ajili ya unyanyasaji, sijui huku senepesa walipiga na fimbo, sijui huku senepesa walifanya hivi. Hadi kuko maka resant, makazi iko resant hapa za mauaji. Motari Kasongo pale Mwatembo alikufa, nani waliuo? Senepesis. Senepesis direkteri wa ekole hapa Baraka alikufa. Nani walisemewa? CNPCC. Message yetu ni hii. Message ya FPDC ya mtetezi ni hii. Kwanza tunatuma message wazee wote wa sage na wanotable wote wa Sud Kivu na kwa gouvernement provincial. Kabla vita vijaribika, iteni watu tukae, tuache ujambazi. Silaha zachukuliwa kwa ajili ya kunyanyasa wananchi, silaha zachukuliwa kwa sababu ya kuja kuja kujipiza visasi ya vitu ambavyo mlifanyianaka kwa mwisho huko mwanzoni, bali silaha zilichukuliwa kwa ajili ya kutetea nchi na zinatakiwa zitumiwe vema, kwa sababu adui bado yupo. Adui yupo na adui anazidi kujipanga. Mnasikia usiku na mchana Redi Tabara
Turaneho, Gumino, hadi leo wanapambana. Hadi leo vita vipo katika nyanja za juu, katika sekta Itombwe vita vipo. Kwa hiyo viongozi wetu wa notable, yani wa Fizi, Uvira, Mwenga na gouvernement provincial, message yetu sisi kama FPDC, Force des Patriotes pour la Défense du Congo, mouvement politico militaire ambao inaongozwa naye mtetezi, tunawaomba wekeni watu chini. Mwekeni watu chini, washauriwe. Na message yetu sisi ku CNPCC, viongozi wa CNPCC wajue kwamba ukimya wa mtetezi sio kuogopa CNPCC, hapana, lakini ni kwa ajili ya kulinda amani. Hatutaki adui hadi kutucheka eti wanaanza kupigana wao kwa wao. Hekima ni bora sana, na ukombozi hauwezi kuja kama mnanyanyasa raia. Mnao wapiga fimbo, kuwatoza vitu, kufanya nini, ndo raia ambao walifanya sisi tuchukue silaha. Ndo raia walifanya miaka yote hii watu wawe porini kwa ajili ya kutetea nchi. Na kama leo tunapewa ile opportunity ya kutoka nje, isiwe nafasi ya kuja kunyanyasa raia na kuja kutafuta hela kwa nguvu. Hatujaja kutafuta pesa. Na ndio maana wananchi wa Kongo natakiwa mjue ni nani ambaye ana malengo ya kutetea nchi na ni nani ambaye ana malengo ya kutafuta pesa, kwa sababu yeye ana silaha mkononi mwake. Ila hatutanyamaza na tutakaa kimya, tutaendelea kupambana kwa ajili ya ulinzi wa Kongo. Na message yetu kwa wananchi wote, tuungane. Vita bado vipo, uvamizi upo. M23 haiko tu Nord Kivu, iko hata humu Sud Kivu. Tusikue distrait na vitu ambavyo wengine wako nafanyia watu, bali tufocus kwa ajili ya utetezi ya nchi yetu. Tufocus kwa ajili ya ujenzi na kuweka amani katika nchi yetu. Hiyo ndio message ya FPDC. Na tunatoa pole kwa familia yake kiongozi wetu ambaye ni sekretari Magarama, aliyeuawa kikatili kupitia jeshi la FPDC na kupitia jeshi la CNPCC yake bwana Muri William ya Kutumba pale Mwandiga. Tunatoa pole kwa wanajeshi wote wa FPDC ambao walikaa na mwenzao vizuri na leo wamefikia kumpoteza mwenzao. Ila tunawaahidi kwamba uongozi wa FPDC haupo kimya. Haupo kimya na utazidi kutetea na kuonesha gisi gani watakavyomlia kiongozi wao aliyefariki. Asante.